Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa, mandugu zangu, watumishi wa Bwana, makuhani wa Yehova, wainjilisti wote, wachungaji wapendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ni mwaka mpya, tunazidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera sana kwa kuweza kupatikana katika mwaka wa 26. Bwana ni mwema ambaye amezidi kuniongoza mimi pamoja na wewe. Basi mimi leo nimekuja kukujulia hali kidogo na kukutia moyo hapo ulipo. Unajua ya kwamba mwaka unapoanza mambo ni mengi sana, mipangilio ni mingi kwenye akili zako, lakini najua ya kwamba Bwana atakutia nguvu, atakuongoza. Nataka ukae ukijua kwamba Yehova yupo kwa ajili yako, na leo hii nataka nikujulisha kwamba tambua ya kwamba Bwana yupo na yuko kabisa, sio ya kwamba anasinzia wala kulala. Anakutazama na kuona na kusikiliza. Ni wewe tu anasubiria ajue ya kwamba ni mangapi ulionaye ndani ya moyo wako. Basi nena na Yehova muda huu ili aweze kuyatatua yale yanayokusumbua kwenye moyo wako. Kwa nini una mashaka moyoni mwako? Na kwa nini unafadhaika? Mbona umenyamaza? Mbona unajiuliza maswali? Jiondoe ndani ya maswali, rafiki yangu mpendwa, ndugu yangu, dada yangu. Tambua ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, na Bwana atazidi kuwapigania wale wanaozidi kumtafuta siku zote. Basi ushauri wangu leo tuweze kutoa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7. Hebu tusome kwa pamoja. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7 inasemaje hapa? Inasema ya kwamba wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Najua ya kwamba muda wa kurarua ulikuwa umeshafika, muda wa kurarua ukapita. Najua wengi walirarua makuku, wengine wakararua wake zao kwa mangumi, wengine wakararua wake zao kwa manguo, wengine wakararua watoto wao, wengine wakararua marafiki, wengine wakararua majirani, wengine walirarua mang'ombe. Kuna watu wengi sana walifanya vitu tabaka mbalimbali. Kuna wale walifanya wema, kuna wale walifanya uovu, na ninajua ya kwamba ni mengi ambayo umeweza kuyapitia katika muda ambao umepita, muda wa siku chache sana, 25 Disemba mwaka wa 2025. Najua ya kwamba ni mengi uliweza kuyapitia kwa siku chache hizo. Najua kwamba kuna wale walilala njaa, kuna wale walishiba, lakini nataka nikutambulisha kwamba rafiki yangu mpendwa, kuwa na matumaini ya kwamba ni wakati sasa wa kushona, ni wakati sasa wa kubarikiwa, ni wakati sasa wa kuinuliwa. Wengi waliokucheka wakasema kwamba hautajaliwa, maanake najua mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa kuraruliwa, ulikuwa ni mwaka wa mateso, ulikuwa ni mwaka wa magonjwa, ulikuwa ni mwaka wa vitisho, lakini huu mwaka ni wa kubarikiwa, huu mwaka ni wa kuinuliwa, huu mwaka ni wa kupewa nguvu kutoka kwa Yehova aliye juu. Anaendelea kukwambia kwamba, nakwambia kwamba kulikuwa na wakati wa kugombana, kulikuwa na wakati wa kuzushiana, lakini sasa ni wakati wa kunena. Na sasa wakati wa kunena umefika. Tunene injili iliyo ya haki, injili yenye upendo itakayowapendeza wengine na wengine. Tunahitaji upendo kutoka kwa Baba, tunahitaji furaha kutoka kwa Baba. Mhubiri anapoendelea anakuambiaje hapa? Bila anapoendelea anakuambia kwamba wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Najua ya kwamba kumekuwa na wakati wa kupendana. Mwaka uliopita 25 Disemba watu walipendana sana, watu walikaa pamoja, watu walisherehekea kwa pamoja, watu walikula vizuri. Lakini sasa hii Januari najua kwamba imekuwa ni msimu mgumu sana. Watu wanaangaliana vibaya kwa nyumba. Uwezo ukajua ya kwamba hawa ni wapenzi waliokuwa pamoja, hawa ni mandugu waliokuwa pamoja, hawa ni watoto waliokuwa pamoja. Sasa wametengana. Mama na baba sasa kwa nyumba labda kupatana imekuwa ni vigumu. Wanaangalia ada ya shule hakuna, angalia kodi ya nyumba hakuna, chakula kwa nyumba hakuna, vitu sasa vimebadilika. Mimi nataka niwahakikishie kwamba ndugu zangu, msije mkawa na huo uovu, ama usije ukawa na tabia ya namna kama hiyo. Kama unajua ya kwamba muda wa Disemba mlikuwa na furaha, ulikula vizuri na jamii yako, ulikaa kwa upendo na jamii yako, tuendelee kupendana kwa njia safi kama hiyo. Endelea kukaa pamoja na mke wako, endelea kukaa pamoja na mume wako, mshikane pamoja mikono, msaidiane, mjue kwamba watoto wataendaje shule, watavaa namna gani, watatembea namna gani, wataendelea kuishi namna gani, watakula namna gani. Na hivi vyote nataka niwajumuishie kwamba Yehova yuko pamoja na nyinyi, na Yehova bado anawatambua, na lazima ujue kwamba lolote unaloliomba kwa Yehova ataweza kulisikiliza. Kwa hivyo acha kuhuzunika, acha kukaa kana kwamba umetupwa.
Acha kukaa ndani ya fikira, toka ndani ya mawazo, maana Yehova yuko. Acha kujihurumia kama mtoto yatima, kwa sababu baba yako yuko mbinguni. Acha kujihurumia kama mjane, kwa sababu mume wako ni Bwana wa mbinguni na yupo kwa ajili ya kukusaidia, yupo kwa ajili ya kukutetea, kuhakikisha kwamba maisha yako yatakuwa mazuri, kuhakikisha kwamba kazi yako itasimama, watoto wako watasimama, watasoma kwa jina la Yesu, biashara zitasimama kwa jina la Yesu, kazi itapatikana kwa jina la Yesu. Kuwa na ujasiri ulio wa haki, utasafiri kwa nguvu za Bwana, utaongozwa na Yehova siku zote, na lazima kila jambo liwe sawa. Mimi nataka nikuhakikishia kwamba yote uliyoyaona, yote utaendelea kuyaona. Usije ukawa na mahofu yoyote ndani ya moyo wako, usiwe na uoga wowote katika moyo wako. Endelea kumtukuza Bwana, nenda kwenye maombi, msujudu Bwana siku zote, endelea kukamilisha yaliyo ya Bwana. Toa zaka pale kanisani, mpendeze Bwana siku zote, muinue Bwana kwenye moyo wako, kuwa msaada kwa watu wengine, na Bwana atakutendea makubwa yaliyo ya haki, maana yeye ni muweza wa yote. Anajua mateso yako, anajua watoto wanaenda shule, anajua wewe unasafiri, anajua unapaswa kulipa kodi ya nyumba, anajua unapaswa kulipa vitu zingine, anajua hauna mavazi, anajua kila jambo. Bali unachohitajika kufanya ndani ya moyo wako ni lazima kwanza ukaribishe ufalme wake ndani ya moyo wako. Ufalme wa Mungu ukikaa ndani ya moyo wako, kila chochote utakachokihitaji kitapatikana. Na ufalme wa Mungu ukikaa ndani ya moyo wako, hiyo ni kukombolewa, hiyo ni kuhakikisha kwamba umekaa ndani ya Yehova na yeye anakaa ndani yako. Kwa hiyo Bwana akikaa ndani yako, yote unayataka yatatimizwa, yote unayataka yatapatikana. Kwa jina la Yesu Kristo, ushindi utapatikana kwako. Kwa hivyo tambua kwamba kulikuwa na wakati wa huzuni, lakini sasa wakati wa furaha unakuja ndani ya maisha yako. Wakati wa kuinuliwa unakuja, wakati wa kubarikiwa unakuja, wakati wa kusonga mbele unakuja. Kwa hivyo usiongozwe na ibilisi, usiongozwe na watu waoga. Jipe moyo, kuwa mwenye nguvu, simama imara, usiogope, usiangalie nyuma wala kuangalia pande zingine. Songa mbele, endelea kutembea, endelea kumwita Masihi, yuko kwa ajili yako. Mimi ni kuachie neema ya Bwana ikutawale na ikuongoze, na Bwana wa mbinguni akulinda, akutakaze popote uendapo. Ubarikiwe na uwe na amani. Inuliwa sana ndani moyo wako na ubarikiwe. Rafiki yangu mpendwa, nakupenda sana wewe unanitazama kwa muda huu na kuendelea kunifuatilia. Nifuatilie Instagram, Facebook, YouTube, hapa TikTok. Tuko pamoja kiroho, tuendelee kusaidiana. Nifuatilie kule sehemu za WhatsApp. Wale ambao wanahitaji, namba yangu ya simu ni 07 01 11 36 27. Hiyo ndio namba yangu utakayeweza kunipata kwa uharaka na tuweze kujengana kwa mengi sana, ili moyo wako uwe salama na kila jambo utakalohitaji kwenye moyo wako liwe salama. Ubarikiwe sana na uwe na amani. Naendelea kukutia moyo siku zote, wala sitakusahau, maana Bwana amenituma kwa ajili yako. Shalom.